kweli, barabara ni mbaya. Mimi ni mfanya biashara wa hapa. Sasa watoto wenye wanakuja kununua sigara imemwagika yote. Na kishaki iko karibu hapa. Hii si barabara yenye nini? Mwenye alikuja kuweka hii mara, aliweka mchanga. Na mchanga ile kabisa ya kupanda. Ndio tumepanda leo ndizi. Na hii ndizi itakaa hapa mpaka itoe ndizi. Kama hii barabara haitatengenezwa, hatutatoa hii ndizi. Kwa sababu hii barabara ni shamba, si barabara. Na imekuwa mara mingi. Watoto wa shule wanaanguka, magari ya shule wanakuwa baba. Ambia very soon itakuwa city. Itakuwaja city na hapa ni matope. Kwa hivyo tunataka barabara kwanza itengenezwe. Na mimi naongea, siongei kama mimi ni Gen Z. Sisi hatuna maneno ya Gen Z hapa. Sisi kama tunatengenezewa barabara, wanakuja wanachimba barabara heni hauli, wanaweka mchanga state of maram. Ikiwa ni wakati sisi tunajaribu kuendesha magari zetu, shocks zimeisha. Hata wenye magari, sio pikipiki peke yao, hawatembelei katika hii barabara. Siku ya leo tumeamua kwamba tunataka tujue hii barabara ni ya nani. Hii barabara ni ya county, ni ya kera, ama ni nani. Sababu tunaambiwa ni MP, ni county, mpaka hata MCA. Kila tukijaribu kuongea na MCA, anatupeleka hivi. Na ninauliza kwamba, MCA wetu wa Kiblombe hako wapi? Wewe brosa uko wapi? Wewe brosa uko wapi kweli? Tulikupigia kura. 2022 sasa tunahangaika. Kwa nini kweli? Mateso ni nini? Eh? Na hapa ni nyumbani. Hapo ni area yako kweli kweli. Unatusaidia aje? Si kama una boda boda. Tunahangaika hapa. Tunateseka kutosha bwana. Eh. Anko unaona pia tunateseka? Hiyo ienda kabisa toka huko ndani. Tupata ubakato. Tuongee nao kitaka kwenda pande kuna shoti za kutosha.